Rais William Samoei Ruto arushiwa habari mbaya za kuweza kuondolewa mamlakani, yani impeachment, kipindi ambapo muungano wa Azimio Moja wa Kenya wanazidi kutishia kurejesha maandamano barabarani iwapo mswada wa bajeti ya mwaka 2023-24 utaweza kupitishwa bungeni. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Sam TV, kila ambacho nakuomba tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele, kwani utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kupata updates zetu kipindi chochote tunapozipakia. Kipindi utawala wa Rais William Samoei Ruto unazidi kupitia changamoto za kifedha hapa nchini, changamoto za kuweza kutishiwa kung'olewa mamlakani. Bwana Ruto ameweza kupata habari za kusikitisha ama za kusikitisha kutoka kwa mmoja wa majaji hapa nchini, akisema kwamba kuna uwezekano wa kuweza kumtoa Bwana Ruto mamlakani. Habari hizo zinakuja kipindi ambapo maafisa wake Rais William Samoei Ruto wanazidi kupangwa na kuweza kunolewa kuja kukabiliana na muungano wa Azimio Umoja wa Kenya iwapo wataweza kurejea barabarani. Kulingana na jaji huyo, ameweza kueleza kwamba kulingana na jinsi ambavyo maafisa wa polisi waliweza kuhandle ama waliweza kuwafukuza na kuweza kuwarushia vito za machozi muungano wa Azimio Umoja wa Kenya katika maandamano ambayo yaliweza kupita, kuna uwezekano kwamba iwapo Wakenya wataweza kufuata katiba pamoja na muungano wa Azimio Umoja wa Kenya, iwapo utaweza kufuata katiba, unaweza wakamngoa Bwana Ruto mamlakani. Jaji huyo mkuu wa zamani ambaye ni Dr. Willy Mutunga ameweza kueleza kwamba iwapo muungano wa Azimio pamoja na Wakenya unaweza kufuata sheria ya mwaka 2010 na kuweza kufikisha kesi mahakamani, bila shaka wataweza kumngoa Bwana Zakayo mamlakani. Nikiweza kunukuu jinsi ambavyo Willy Mutunga aliweza kunena kipindi ambapo alikuwa anafanya mahojiano na kituo cha The Star pa nchini, aliweza kusema kwamba it's clear to me that Kenyans can withdraw their sovereign power from any government in compliance with the 2010 constitution. Kenyans can petition courts for example to declare any government illegitimate and illegal under the constitution. Hayo ni maneno yake Bwana Willy Mutunga, ambaye ameweza kusema kwamba Wakenya wanao uhuru wa kuweza kuondoa serikali ambayo ipo mamlakani kutoka uongozini iwapo wataweza kufeel kwamba uongozi hauendi vizuri, hawajaweza kutimiza ahadi zao. Zidi kupiga subscription, rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Igoit.